Na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ametetea vikali serikali kutokana na hali ngumu ya maisha, akidai kwamba imechangiwa na utepetevu wa serikali iliyopita kwa muda mrefu. Musalia ameyasema haya kwa kwenye kikao kilichoandaliwa na kituo cha kutetea demokrasia ya vyama vingi CMD, siku moja tu baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kutangaza kuandaa maandamano kote nchini ili kushinikiza serikali kupunguza bei ya bidhaa muhimu kama vyakula. We are not where we are overnight in terms of the high cost of living, in terms of the cost of food, in terms of the shortage of resources to our universities, for the first cause of a series of cumulative commissions and omissions. Na kwingineko ni afueni